kwanza ya asubuhi anaipata chai chai, ila kifika usiku anataka cha bye bye. Na amenipa question mark, najiuliza why why. Hata umeme ukikata anayowasha karabai. Prumaka, nimeteleza nimedondokea hapa. Mina penaga kukwona tu, all the time my eyes on you. Umenikamata, ama tuseme ndo nimejipata. Every time boy I think of you, anything I go do for you. No matter what, give you my heart, Illuminati, you got my heart. Hapo sasa, unanicheza shana hana do. Like a stupid doobie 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 do. Kusata mapigo kwenye roll. Umeni mada, na veni peleka hana hana do. You're my painkiller, paracetamol. Nakupenda mi amor, I'm in love. I'm in love.